Kwa majina naitwa Kariuki Kiroga na nimesimama hapa kuongea machache kuhusu region yetu ya Mount Kenya. Mount Kenya tangu zamani za kale si tumekuwa tukiongea kwa sauti moja. Hata mzee Kenyatta alipotuacha aliacha hapa kukiwa na kitu ilikuwa inaitwa Gema, Kikuyu Ebumeru Association. And we have been together. Tukatoka wakati wa Kenyatta tukakuja mpaka wakati wa Moi. Hata wakati tukuja tukafinyiriwa sana na serikali ya Kanu, viongozi wa Meru, viongozi wa Kikuyu, viongozi wa Ebu, Kirinyaga, tuliugia tukiwa kitu moja. Ungekuta Kibaki mahali na ni Wanyeri, next hiyo kiti kingine ni Jenga Karume kutoka Kiambu. Hiyo kiti kingine ni Jero Ndoiga kutoka Ebu. Hiyo kiti kingine ni Kireto Murugi Meru. Hiyo kiti kingine ni Madha Karua Kirinyaga. Na tumeishi hivyo maisha yetu yote. Ungekuta kuna Kanyi hapo kutoka Nyandarua ameketi hapo. Kikuyu Ebu Meru tumekuwa kitu moja. Yule mtu amekuja kuharibu mambo ya Kikuyu Ebu Meru ni William Samoei Ruto. Ruto wakati alichukua kama deputy president, strategy number one, first term yake na Mheshimiwa Uhuru, ilikuwa kumaliza kiongozi yoyote ambaye alikuwa amekomaa kisiasa katika hii region. Na hapo ndio akina Kabogo na wengine waliishia kisiasa. Akamaliza hapo, akarudi akakuja second term. Akapata begu ya chuki kati ya watu wa Mount Kenya, wakamchukia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. That was agenda number 2. By the time tukakuja 2022, hakuna mtu alikuwa anataka kusikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya ile uongo ilikuwa imeuzwa hapa Mount Kenya na mrengo wa Tagataga. Tukatoka hapo. Sasa tukakuja wakati alikuwa ana appoint the running mate wake. Alipokuwa ana appoint the running mate, hapo ndio aliambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah aende akae chini na viongozi wa Mount Kenya wasema wanataka kuchagua running mate wakiwa viongozi. Na wakakaa chini wakachagua Kidure Kidiki na wakapea jina lake. Knowing very well wakiwa na Ruto walikuwa na mpango ya kupatia Gachagua certificate. And that's what happened. Na hapo ndio mwanzo yetu na watu wa Meru. Hapo ndio shida yetu imeanza kuwa. Tukatoka hapo sasa nataka tuongee mambo ya sahihi. Ichung'wah wako na tabia kila mahali akisimama mahali. Lazima ataje Kinoti, the former DCI, lazima ataje Uhuru Kenyatta. Kinoti alikuwa DCI. Alikuwa mtu mdogo in a way kwa security minister. Kulikuwa na Matiang'i, kulikuwa na Karanja Kibicho. Matiang'i alikuwa minister CS Interior, Kibicho alikuwa PS Interior, kulikuwa na Hilary Mutyabai ambaye alikuwa inspector general, kulikuwa na DIG ambaye alikuwa Bogwa na huyu mwingine anaitwa Gubo. So opposition ya Kimani Ichung'wah na Kinoti, niwaambie leo hiyo sio mambo na security. Hii ni njama ya William Ruto ya kuweka uhasama katikati ya Wakikuyu na Wameru. Leo hii mwenye amepatiwa hiyo jukumu ya kupanda hiyo begu ya uhasama ni Kimani Ichung'wah by attacking Kinoti all the time. Wameru wa Tharaka Nithi ilikuwa ya kwanza hiyo ya Kidiki. Sasa the Meru County ndio inapandwa saa hii hizi attack za Kinoti kila wakati. Jana nilikuwa na marafiki zangu akina Mheshimiwa Mike Makarena. Wakanambia hawajafurahi hata kidogo. Na wanataka Meru uiongee ikiwa Meru sasa. Na ile agenda ya Ruto ama ile target ya Ruto ama ile strategy ni by the year 2027. Kikuyu ya Murang'a itaongea ikiwa ya Murang'a, ya Nyeri ikiwa ya Nyeri, Ebu akiwa wa Ebu, Meru akiwa wa Meru. Ile umoja yetu ya Gema, ile umoja yetu ya Mount Kenya iwe imesambaratika. And I want to tell Kimani Ichung'wah, we will not allow you to be used to divide the Gema community. Hatuta kuruhusu hata kidogo kuweka uhasama kati ya Wakikuyu na Wameru ama Wakikuyu na kabila nyingine yoyote. Wacha sasa sisi watu wa Mount Kenya. Na tunakuambia nyinyi mko na serikali, stop behaving as you are still in the opposition. Kama kuna makosa Kinoti alifanya, wacha kuja kutuambia kwa mikutano ya siasa. Wacha kutuambia katika kanisa. Wacha kusemea katika sherehe za wanamuziki. Enda mfanye venye katiba imefanya. Kama kuna makosa Kinoti alifanya akiwa kwa ofisi, wacha hii porojo mingi, enda perekeni Kinoti kotini kama kuna makosa. Lakini mambo ya kumuingilia kila wakati, hii mambo ya matisho mingi, hii mambo ya matusi, hii mambo ya kueneza chuki, Kimani Ichung'wah wacha. Wewe ni kiongozi, wacha kutumiwa. Utatumua na Ruto na mwishowe atakutupa na utabaki bila rafiki hata moja katika nchi.